front of you is Dolphus of Mbuzi Gang. The site location hapa Lika House, Kiambu Road. Tuna shoot video ya Taki Taki featuring KUB Maze. Black Market Records. It's your favorite boy, Cash Kid on the track. Lazima tuna amani. Lazima utafute huyu fundi. Angusha tu. Angusha mazuri. Yani atini tokeni kitaka any ya anywhere to come area area to come heni a. Maani za nini nani makasiriko. Kama taka mami kuja maliniko. Kiko kikoro ndo tuanze makickoffs. Kidogo kondiko kwa godoro ya kiko. Chaka chambunguni shatina me. Black Market Records.